I'm going to go to the house. So Kanero tumeacha huko. Kanero umeacha mali kwa sababu huko unasikia umoina. Tumekujazana leo. Tumekuja. Wewe na huko lazima ongee Kiswahili salifu. Ha? Lazima ongee bana waja nini? Sasa kiateka ananipigia kwa nini? Ah. Kiateka ajui hapa anataka kutumia rent yote. Anataka lipa na simama. Kiateka anataka kunipigia kwa nini? Huko maziwa. Anipigia na mwambie madhara atulie. Niko Mombasa mimi. Mombasa. Hello. Wewe kuna shida kidogo? Sasa unajua sasa hiyo sauti inakuwa ni it is inasubua sana masikio. Hey! 2 hours, 2 hours tunachita tukisikia hapa huu. Handa. Views. Nivo kumanasko views. Unabakisha. Unabakisha ni. Ugotajuaji. Unabakisha ni. I'm single.